Watu wa Mungu aliye hai, tumsifuni Yesu Kristo. Kanisa la Mungu, karibuni sana wapendwa mahali hapa Jerusalem Family TV, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo Mungu ametupa kibali tukiwa tumekutana kwa ajili ya kuendelea na semina yetu nzuri ya Pasaka. Ni semina muhimu kabisa ambayo imeandaliwa na Jerusalem Family TV, ambayo ni huduma ya uinjilishaji kwa njia ya vyombo vya habari. Karibu sana mpendwa, naitwa Mwalimu Petro, napatikana Jimbo Kuu Katoliki la Arusha. Ndiye ambaye Mungu amenipa neema kusimama hapa kwa ajili ya kukuletea mafundisho haya ya semina. Leo ni siku ya 5 na ya hitimisho la semina yetu. Basi naomba tufungue kwa sala ili moja kwa moja tuanze rasmi utaratibu wa semina siku ya leo. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Baba Mungu, tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya siku ya leo ambao Bwana unatupa kibali watoto wako. Tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kwenda kuanza hii semina. Tunaamini ya Bwana, tumeunganishwa na upendo wako, tumeunganishwa na neema yako, tumeunganishwa na nguvu zako, tumeunganishwa na mamlaka yako. Ndio maana ya Bwana tunakunyenyekea katika mkono wako mkuu na wa ajabu. Tunakuomba toba na msamaha Bwana, maeneo yote ambayo tumekosea, maeneo yote ambayo tumeenda kinyume na mapenzi yako. Tunaomba Bwana kwa msaada wa damu ya Yesu utakase mioyo yetu, utakase akili zetu pamoja na mawazo yetu. Tupe kibali Roho Mtakatifu, hata kile ambacho tunaenda kujifunza siku ya leo kiweze kuingia kwenye mioyo yetu ya ndani, kiweze kujenga maisha yetu, kiweze kuimarisha imani zetu, ili Bwana tuendelee kuwa imara sawasawa na mapenzi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tiririsha mafuta yako. Tazama Baba, umekuwa nasi kwa siku zote 5. Mungu tunakuinua, tunakusifu na kukuabudu, maana ni wewe tu ambaye umekuwa mwalimu, ni wewe tu ambaye umekuwa mchungaji wetu, ni wewe tu ambaye umekuwa mwezeshaji wetu. Ndio maana Baba tunaliinua jina lako katika uweza wa nguvu zako. Tunaomba hata Roho Mtakatifu usituache leo tena. Simama Baba, utufundishe, simama utuelekeze, utuimarishe, nasi tupate kujengeka katika uweza wa jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Karibuni sana wapendwa. Leo ni siku ile ya 5 ya semina yetu, lakini pia ni siku ya hitimisho la semina. Tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii semina, na kipekee napenda kutoa shukrani za dhati kwako wewe ambaye umekuwa ukifuatilia semina hii kuanzia siku ya kwanza hadi leo siku ya 5. Hakika ni neema ya ajabu. Kwa kweli semina hii kama ningeweza kuandaa, Mungu akanipa somo, angekosekana mtu wa kusikiliza, ingekuwa haina mantiki. Lakini wewe umekuwa miongoni mwa wale ambao wameacha muda wao, kazi zao kwa ajili ya kujifunza. Kwa kweli Mungu atukuzwe na ubarikiwe sana. Lakini pia napenda kuwashukuru viongozi wa mahali hapa Jerusalem Family TV ambao tunashirikiana nao kuratibu na kuandaa matukio haya ya semina. Viongozi wote kwa ujumla wa huduma, viongozi wa makundi ya maombi ya ulinzi, viongozi wa kamati mbalimbali, Mungu awabariki sana. Lakini pia tunawashukuru na wahudumu wetu ambao wanaomba kila siku kwa ajili ya kuombea utume. Wamejitoa muda wao, kazi zao kuombea kila siku kwenye makundi ya maombi. Mpaka unaona tunasimama hapa, kuna watu nyuma yetu ambao wanatuombea. Kwa viongozi wote wa makundi ya maombi na waombaji wote wa Jerusalem Family TV popote mlipo, shukrani hizi ziwafikie na Mungu awabariki sana sana. Basi wapendwa, shukrani hizi zimfikie kila mmoja ambaye amefanikisha hii semina kwa namna moja ama nyingine, katika sala, sadaka, maombi, sapoti ya mambo mbalimbali. Mungu awabariki sana. Licha ya kwamba bado tunaendelea kuhitaji sapoti yenu, ila Mungu awabariki wale ambao mmeendelea kutusapoti mpaka sasa. Wanasema asiyejua kushukuru hafai, na ndio maana ni vizuri kuwashukuru, kwa sababu kiukweli licha ya kuwa ni kazi ya Mungu mngeweza kukataa, lakini mmetii wito na ndio maana mko na sisi. Ndio maana na sisi pia tunawashukuru kwa upendo wenu na ile kibali Mungu alichowapa. Basi wapendwa, mara baada ya shukrani hizi, ninaomba walau
kila mmoja mahala alipo, kwa dakika chache tamka neno la kumshukuru Mungu kwa ajili ya hii semina. Kwa dakika chache mahala ulipo, tamka neno la kumwambia Mungu asante. Baba Mungu, katika jina la Yesu, Baba, tazama huu ni muda wa shukrani. Mungu Baba, tunaungana kila mmoja mahala alipo. Baba, tunatamka neno la kukuambia asante. Tunatamka neno la kukuambia asante. Tunatamka neno la kukuambia asante. Maana Bwana, mpaka tumefika hapa, Mungu, si kwa uweza wetu, Mungu, si kwa nguvu zetu. Ndio maana tunatamka neno tukisema asante Alfa na Omega, asante mtakatifu wa watakatifu, asante Simba wa kabila la Yuda. Maana ni wewe ndiye ambaye umetuwezesha, ni wewe Bwana ambaye umetushika mkono. Kama si nguvu zako ambazo zingetuwezesha, Bwana, tusingefika hapa tulipofika leo. Ni kwa sababu ya mkono wako umetubeba. Ndio maana Bwana tunakuinua, ndio maana Bwana tunakurudishia sifa, heshima na utukufu wote. Tunaomba Baba, pokea, maana ni wewe peke yako ndio umejawa wema na fadhili. Baba, pokea, maana ni wewe peke yako ndiye ambaye umejawa nguvu na mamlaka. Baba, pokea heshima zote, pokea utukufu wote, maana ni wewe Mungu uliyetenda na si mwanadamu. Ndio maana tunakutukuza, ndio maana tunakuinua, ndio maana tunakuabudu. Hazijawa siku 5 za kawaida, Bwana, imekuwa ni siku 5 za ushindi, imekuwa ni siku 5 za ujazo wa maarifa kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa na kusindelewa. Ndio maana Bwana tuko hapa kukutukuza Alfa na Omega. Mungu uliye hai, ikiwa leo ni siku ya 5, karibu hata useme na sisi neno la hitimisho, Bwana, ili tunapohitimishwa, Mungu Baba, tuondoke tukiwa tumejazwa kipimo kamili cha mafuta yako. Ndio maana Roho wa Mungu tunakualika sasa, karibu uje useme nasi kadiri ya lugha ya leo uliyotaka uzungumze na sisi, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Hakika damu ya Yesu inanena mema. Basi wapendwa, karibuni sana, tuendelee na semina, na kama kawaida usisahau kujisajili kwa ajili ya kongamano la tarehe 6 mwezi wa 6 tunalofanyia kule Dar es Salaam. Karibuni sana, mjisajili kadiri ya maelekezo tunayowawekea kwenye magrupu yetu. Lakini pia wale ambao mtaguswa kuchangia matendo ya huruma, pia karibuni muweze kuchangia matendo ya huruma kwa kuweka ahadi yako ya kitu gani utakachochangia kwenda namba 0719086017, 0719086017. Karibuni sana watu wa Mungu, tunasonga mbele. Leo ni siku ya 5, tuende tukahitimishe semina yetu, na somo letu ni lile lile linaloitwa fikiri na kutenda kama kiumbe hai, kwa sababu Kristo yu hai. Fikiri na kutenda kama kiumbe hai, kwa sababu Kristo yu hai. Fikiri na kutenda kama kiumbe hai, kwa sababu Kristo yu hai. Malengo tulio nayo katika hili somo ni kuimarisha imani zetu kwenye eneo la ufufuko wa Yesu, ili tuweze kuona matokeo kimatendo ya kufaidika na tendo la ufufuo maishani mwetu. Malengo yetu ni kuimarisha imani zetu kwenye eneo la ufufuko wa Yesu, ili tuweze kuona faida kimatendo za Yesu kufufuka katika maisha yetu. Andiko ambalo limekuwa likitubeba kwa siku zote hizi 5 ni lile lile la kitabu cha Injili ya Mathayo, ile sura ya 28, ule mstari wa 1 hadi wa 6. Injili ya Mathayo sura ya 28 mstari wa 1 hadi wa 6. Nitasoma. Hata Sabato ilipokwisha kupambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi, na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe, akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme, na mavazi yake meupe kama theluji. Na
kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka, wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahala pale alipolazwa. Katika hili neno tunaona namna ambavyo Yesu amefufuka, nao wanawake wanakuwa ni wa kwanza kushuhudia na kupewa taarifa juu ya ufufuko wa Yesu. Na Wakristo, inapofika msimu kama huu wa Pasaka, imekuwa ni desturi yetu kuenzi, kuadhimisha ile heshima ya ufufuko wa Yesu, na ndio maana tumekuwa tuna desturi ya kusherekea Pasaka kila mwaka. Tunasherekea Pasaka, na wengi pia tunafanya vitu vya kiimani katika msimu kama huu. Tunaomba, wengine wanaomba Yesu afufuke kwenye uchumi wao, wengine Yesu afufuke kwenye ndoa zao, wengine Yesu afufuke kwenye familia zao. Kwa kila mmoja huwa kuna kitu cha kiimani ambacho huwa anaombea kwenye huu msimu wa Pasaka kifufuke kwenye maisha yake. Kinachosikitisha ni kwamba watu wengi wanapoomba namna hiyo, ni wachache ambao huona ule ufufuo alioomba ukitokea kweli kweli. Ila watu wengi Pasaka huwa inapita na mauti inabaki pale pale, hawaoni chochote walichoombea kifufuke kikifufuka. Wanaanza kusubiri Pasaka ijayo, wanaomba tena ufufuo, na yenyewe tena inapita, hawaoni kitu chochote cha ufufuo, wanasubiri tena Pasaka ijayo. Kwa imekuwa ni kama kadesturi fulani. Sasa kwenye hii semina, malengo yetu imekuwa ni kuangalia kwamba Pasaka si sherehe ya desturi, ila ni sherehe ya kimatokeo, ni sherehe ya kimafunuo. Unachoomba kifufuke, kinatakiwa kufufuka na ukione kweli kweli kwenye maisha yako. Na tumegundua kupitia hili somo eneo moja linaitwa fikra. Tukasema kwamba fikra ni eneo ambalo limekuwa likizuia tusione ufufuo, kwa sababu fikra za watu wengi huwa zinaendelea kushikilia mauti pale tunaposherekea ufufuo. Na siku ya jana tulioangalia kipengele kilichokuwa kinaitwa Mungu huwa anaongoza maisha yako kadiri ya fikra ulizonazo. Tukaona kwamba alipokuwa anawatoa wana wa Israeli Misri, kulikuwa kuna njia mbili. Kulikuwa kuna njia ndefu ya kuwafikisha nchi ya ahadi, na kulikuwa kuna njia fupi. Na Mungu alipotazama fikra za wana wa Israeli, akaona nikiwapitisha njia fupi ya Wafilisti, kuna vita vingi, hawatafika nchi ya ahadi, wataishia njiani. Ila nikiwapitisha njia ndefu ya jangwa na bahari ya Shamu, licha ya njia kuwa ndefu, ila nina uhakika watafika salama. Akawapitisha njia ndefu. Na tukasema kwamba Mungu huwa afanyi vitu kwa ajili ya kutuentertain, kutufurahisha, ila anafanya vitu kwa kujali usalama wa maisha yetu. Na ndio maana akiangalia fikra zako, kama ni fikra ambazo ni ndogo, hawezi kukupa kitu mapema. Atakupitisha kwenye mchakato wa njia ndefu kufika kwenye hatima yako, kukujibu maombi yako. Ila akiona fikra zako, akiona zina ukomavu, anakujibu kitu mapema. Na tukaongea mambo mengi sana kiundani kwa kweli ile siku ya jana, na ukitaka upate zaidi, rejea kwenye somo la siku ya 4, liko pale YouTube kwenye channel yetu ya Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile. Tembelea hapo YouTube kwenye channel hiyo, pata hilo somo la siku ya 4 upate picha pana zaidi. Mimi nimefanya tu kukumbushia ili kuweka kumbukumbu nzuri ninapoendelea na kipengele kipya cha siku ya leo ya 5. Basi siku ya leo ya 5 tutamalizia semina kwa kujifunza kipengele kinachoitwa namna ya kuteka nyara fikra zako zipate kuwa hai katika kumtii Kristo. Namna ya kuteka nyara fikra zako zipate kuwa hai katika kumtii Kristo. Namna ya kuteka nyara fikra zako zipate kuwa hai katika kumtii Kristo.
namna ya kuteka nyara fikra zako zipate kuwa hai katika kumtii Kristo. Hichi ndio kipengele chetu ambacho tutamalizia nacho siku ya leo. Tuanze pamoja kwa kuangalia kile kitabu cha Wakorinto wa pili, ile sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 ule mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5 inasema namna hii: tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tarudia tena kusoma Wakorinto wa pili 10:5. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Ndivyo Biblia inavyosema. Natamani pia nikusomee Kiswahili cha kisasa uone na chenyewe pia kinavyosema. Natamani nipate nafasi nikusomee na Kiswahili cha kisasa. Uone na chenyewe kinavyosema. Nimeshaweka Biblia yangu hapa. Acha nifunue Kiswahili cha kisasa, hii Wakorinto wa pili, hii sura niliyokutajia hapo ya 10, ule mstari niliyokutajia hapo, uweze kuona na yenyewe pia inasemaje. Hii Wakorinto wa pili sura ya 10 huo mstari wa 5. Sikia vizuri Biblia ya Kiswahili cha kisasa ambavyo inazungumza, upate kitu pale ndani yako. Sikia vizuri na kwa umakini. Inasema namna hii: na kubomoa kila kizuizi cha majivuno kilichowekwa kuipinga elimu ya Mungu, tunaziteka fikira zote na kuzifanya zimtii Kristo. Anasema tunaziteka fikira zote zipate kumtii Kristo. Nilitamani usikie zaidi hapa anaposema tunaziteka fikira zote zipate kumtii Kristo. Nilitamani zaidi usikie hilo eneo analosema tunaziteka fikira zote zipate kumtii Kristo. Sasa hapa ndo palipokalia kiini cha somo letu hili, kwenye ile eneo la kuziteka fikira au kuziteka nyara fikra, ndo kiini cha somo la leo kimekalia hapo. Siku ya 3 ya semina tuliongelea ile eneo la kuteka nyara fikra, ila tuligusia tu. Leo tutaenda kuzama nalo kiundani. Wapendwa, fikra zako zinapokuwa hazijatekwa nyara katika kumtii Kristo, lazima muda mwingi utakuwa hauna uhai. Fikra zako zitakapokuwa hazijatekwa nyara katika kumtii Kristo, muda mwingi utakuwa hauna uhai kwenye maisha yako, kwa sababu utii ndio unaoleta uhai kwenye maisha ya mtu. Utii ndio unaoleta uhai kwenye maisha ya mtu. Kwa tendo la kuziteka nyara kila fikra zipate kumtii Kristo ni tendo la kuleta uhai kwenye maisha yako. Unapoteka nyara fikra zako na kuziseti kwenye mfumo wa kumtii Kristo, moja kwa moja unakuwa umeamrisha uhai uje kwenye maisha yako. Unakuwa umeita uhai uje kwenye maisha yako. Kitabu cha Isaya kinatufundisha vizuri sana. Ile Isaya sura ya 1 mstari wa 19 hadi wa 20. Isaya sura ya 1 mstari wa 19 hadi wa 20. Isaya sura ya 1 mstari wa 19 hadi wa 20 inasema namna hii: kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi, bali kama mkikataa na kuasi, mtaangamizwa kwa upanga, maana kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa anasema kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi.
Kwa hiyo palipo na utii kuna kula mema ya nchi. Palipo na utii kuna kula mema ya nchi. Tendo la kula mema ya nchi ni tendo la uhai kwenye maisha yako, kwa sababu uhai tunaoongelea hapa ni uhai wa kiroho unaohusisha roho yako na mali zako katika maisha yako. Mali zako zinakuwa hai, ndoa yako inakuwa hai, afya yako inakuwa hai, uchumi wako unakuwa hai, elimu yako inakuwa hai, kila kitu chako kinakuwa hai. Hasa ili kiwe hai, Biblia inasema kama mkikubali na kutii, ndipo mema ya nchi, ndipo uhai unaingia kwenye maisha yako. Alafu anasema kama mkikataa na kuasi, mnaangamizwa kwa upanga. Kuangamizwa kwa upanga ni kuletewa mauti kwenye maisha yako. Kwa lugha nyingine ni sawa na kusema kukosa utii ni kuleta mauti kwenye maisha yako. Kukosa utii ni kuleta kifo kwenye maisha yako. Kukosa utii ni kuleta kifo kwenye uzao wako. Kukosa utii ni kuleta kifo kwenye uchumi wako. Kukosa utii ni kuleta kifo kwenye kila jambo la maisha yako. Ukitaka kifo kije, wewe kosa utii. Palipo na utii pana uhai, pasipo na utii pana mauti. Nasema hivi, palipo na utii pana uhai, na pasipo na utii pana mauti. Ili utii uwepo na uhai uwepo kwenye maisha yako, lazima uwe umeteka nyara fikra zako zimemtii Kristo. Ili uhai uwepo, lazima uwe umeteka nyara fikra zako zimemtii Kristo. Narudia hichi kitu ili kikuingie na kikuingie na kikuingie. Wacha tuangalie muda huu maana ya maneno mawili makubwa kwenye somo letu. Tuangalie maana ya maneno mawili makubwa kwenye somo letu. Tuanze na neno la kwanza, kuteka nyara. Alafu neno la pili ni utii. Haya ni maneno makubwa. Kwa lugha ya Kiingereza wanaita keywords. Keyword ya kwanza kuteka nyara. Second keyword utii. Yaani neno kuu la kwanza kuteka nyara. Neno kuu la pili utii. Sasa tuangalie maana ya kwanza kuteka nyara. Maana ya kwanza kuteka nyara. Kuteka nyara ni kitendo cha kuziweka fikra zako chini ya utawala wako wewe mwenyewe. Kuzifanya zifikiri kama unavyotaka wewe. Zisifikiri kama zinavyotaka zenyewe kufikiri. Kuteka nyara fikra ni kitendo cha kuziweka fikra zako chini ya utawala wako wewe mwenyewe. Kuzifanya zifikiri kama unavyotaka wewe zifikiri, na sio zifikiri kama zinavyotaka zenyewe kufikiri. Kwa tunapoongelea neno teka nyara fikra, tunakuwa tunaongelea kile kitendo cha wewe kuziweka fikra zako chini ya utawala wako. Na unapoziweka chini ya utawala wako, unaziamrisha fikra zako, unaziweka kwenye muundo waziwe zinafikiri kama wewe unavyotaka fikra zifikiri, na sio fikra ziwe zinakuamulia wewe cha kufikiri, ila wewe ndio wewe unaziamlia fikra kwamba hapa ufikiri nini na hapa usifikiri nini. Ujue fikra ni kifaa kisichoonekana, ila kinafanya kazi kwenye maisha yako na kinajiendesha chenyewe, kwa sababu kinashirikiana na moyo au na nafsi yako. Kwa kuna wakati fikra zinaweza zikakuongoza pasipo wewe kutaka, na wewe pia kuna wakati unaweza ukaziamrisha na kuziongoza vile unavyotaka. Asa fikra zako zikikuongoza, ina maana zimekuteka wewe nyara, ila wewe ukiziongoza fikra zako, ina maana wewe umeziteka nyara. Kwa tunaposema kuteka nyara ni wewe kuziongoza na kuziamrisha, kwamba muda huu nawaza hichi, muda huu sitaki kukiwaza, nawaza kile. Kwamba muda huu nipo kanisani ni focus kuwaza ibada,
sitaki kuwaza biashara, maana sipo sokoni, nipo kanisani. Ila ukiwa kanisani, upo kanisani lakini unawaza sokoni, ina maana umetekwa na fikra. Tanielewa tu. Tuangalie maana ya pili. Maana ya pili ya utii. Maana ya pili ya utii. Maana ya pili ambayo ni utii. Utii ni kitendo cha kufuata maelekezo uliopewa bila kupunguza wala kuongeza mambo yako, bali unafanya jambo vile vile kama ulivyoambiwa, bila kujali lolote unaloliona wewe, unatekeleza tu. Utii ni kitendo cha kufuata maelekezo uliopewa bila kupunguza wala kuongeza, bali unafanya jambo vile vile kama ulivyoambiwa ufanye, bila kujali lolote unaloona wewe, unatekeleza tu. Huo ndio utii. Kwa tunapoongelea neno utii au uwe mtii, tunakuwa tunamaanisha uwe na uwezo wa kufanya jambo kwa kufuata maelekezo ulioelekezwa ya namna ya kulifanya hilo jambo, bila kujiongeza, bila kujipunguzia, bali unafanya vile vile ulivyoambiwa. Hata kama katika kutenda kwako utagundua kuna upungufu fulani, wewe unafanya tu hivyo hivyo bila kujali huo upungufu uliopo. Kitendo tu cha wewe kusema hapa pana upungufu, ngoja nijiongeze, umekosa tayari utii. Kwenye utii hakunaga kujiongeza. Kwenye utii hakunaga kujiongeza. Kwenye kufuata maelekezo ya utii hakunaga kujiongeza wala kujipunguza, ila kuna kufanya kama vilivyo. Hata kama kuna udhaifu, wewe unatakiwa ufanye, hata kama vile unavyoona unafanya ni kinyume na wewe unavyoona na unavyoelewa, wewe unatakiwa tu ufanye. Huo ndio utii. Sauli, kwa wasomaji wa Biblia wanafahamu kisa mkasa cha Sauli. Alipoambiwa aende akaue kule kwa mfalme, alipoenda kupiga kule kwenye ule ufalme, Biblia inasema Sauli aliacha ng'ombe walionona, akamwacha na ule mfalme. Mungu alikasirika, na alipomkasirikia Sauli akamwambia, kwa nini umemwacha huyo mfalme na umeacha hizo ng'ombe? Sauli akasema, sijaacha kwa nia mbaya, nia yangu ni kuvileta nitoe sadaka. Mungu alimkasirikia, akamwambia utii ni bora kuliko sadaka. Sasa Sauli yeye alipewa maelekezo, nenda kapige, nenda kauwe. Yeye alipofika pale kwenye kupiga, akaona ng'ombe wale wamenona, akahisi kama vile hiyo oda imekosewa, kwamba tauaje ng'ombe wamenona hivi, kwa nini tusiende kuwatoa sadaka? Hakuwaza wazo baya kutoa sadaka. Kutoa sadaka ni wazo jema kabisa na sio dhambi. Akaona, kwa nini huyu mfalme nimuulie huku, takiwa nikamuulie mbele za watu waone. Sio wazo baya hilo. Kwa kipindi kile, kadiri ya wao walivyokuwa wanaishi, ilikuwa ni wazo zuri kabisa. Ila licha ya kuwa ni wazo zuri, Mungu hakutaka, kwa sababu ilikuwa ni kinyume na maelekezo aliyopewa. Kwa wapendwa, kwenye eneo la utii linahitaji ufuate maelekezo vile vile kama ulivyoagizwa. Ni ability of follow the order without wewe kuweka some more. Si kama tuko pamoja. Sasa muda huu tuunganishe haya maneno mawili. Tuunganishe neno kuteka nyara na neno kufikra zimtii Kristo. Tuunganishe haya maneno kuteka nyara fikra na kumtii Kristo. Hebu tuyaunganishe afu tupate maana moja. Tukiunganisha kuteka nyara fikra, tukiunganisha na neno kumtii Kristo, tunagundua kwamba ni kitendo cha kuziweka fikra zako chini ya utawala wa Yesu Kristo mfufuka, kumfikiria yeye katika yale aliyotuagiza kwenye Biblia kila wakati, kuyatii kimatendo siku zote za maisha yetu.
tunaposema kuteka nyara fikra za mtii Kristo, tunakuwa tunaongelea kitendo cha kuziweka fikra zako chini ya utawala wa Yesu Kristo mfufuka, kuzifanya muda wote ziwe zinamfikiria Yesu, ziwe zinamtafakari Yesu, na ziwe zinatenda sawasawa na kile ambacho Yesu ameagiza kwenye Biblia tukiishi kwenye maisha yetu. Angalia kile kitabu kinaposema cha Yoshua sura ya kwanza ule mstari wa 7 hadi wa 8. Kuna picha upate pale. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8. Yoshua sura ya kwanza mstari wa 7 hadi wa 8 inasema namna hii. Yoshua 1:7-8. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume au wa kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo. Maana ndipo utakapoifanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Hichi kitabu kinaongea wazi. Yoshua anaambiwa uwe hodari na moyo wa ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa. Hiyo sheria aliyomwamuru Musa ilikuwa ni Torati, ambao kwa lugha ya leo ni sawa na wewe ungekuwa ni Yoshua, ungeambiwa utende sawasawa na Biblia uliyopewa na kanisa. Utende sawasawa na Biblia uliyopewa na kanisa. Ujue siku hizi mimi napenda sana utaratibu wa kipaimara wa siku hizi. Ni tofauti na zamani. Nakumbuka mimi kipindi changu napata kipaimara miaka hiyo ya zamani, hatukuaga tunapewa Biblia. Lakini siku hizi kuna utaratibu, watoto wanapopata kipaimara kila mtoto lazima awe na Biblia yake. Kwa kuna wakati wanasimama na zile Biblia zao. Sasa ile Biblia mtoto anayokabidhiwa ile siku ya kipaimara katika ulimwengu wa roho ni sawa na ile siku Musa aliyomkabidhi Yoshua Torati. Ndio siku ambayo mtoto wako anakabidhiwa Biblia anapopata kipaimara. Lile sio tendo jepesi, ni tendo zito la kiroho ambalo watoto wangekuwa wanafahamu wasingelichezea. Wapendwa, sasa Biblia hii tuliyopewa, Mungu anakuambia leo, tenda sawasawa na yote ulioagizwa kwenye Biblia uyatende kwenye maisha yako. Afu akaambiwa utaenda mkono wa kuume na wa kushoto, utafanikiwa sana kama ukiishi kwenye hilo neno. Kwa siri ya kufanikiwa kwenye maisha, siri ya uhai wa kufanikiwa kwenye maisha, siri ya njia zako kuwa na uhai kwenye maisha yako ni wewe kuishi sawasawa na kilichoandikwa kwenye Biblia. Siri ya mauti kwenye njia za maisha yako ni wewe kuishi kinyume na kilichoandikwa kwenye Biblia. Ujue watu wengi tuna Biblia majumbani kwetu kama hii na nyinginezo. Watu wengi tuna Biblia. Wale wanaotazama video mtaona hii Biblia nimeshika. Watu wengi tuna kitabu kama hiki. Na Biblia ziko moduli tofauti tofauti. Hasa hizi Biblia tulizo nazo ndio zimeandika siri ya wewe kufanikiwa kwenye njia za maisha yako. Ndio zimeandika uhai wa maisha yako. Na ukitaka uone huo uhai, isome na kuitafakari. Shida ni kwamba hatusomi na hatutafakari. Na hata tukisoma, hatusomi kimafunuo. Tunasoma kama tu kusoma. Si kama tuko pamoja kanisa. Na lakini tena angalia Yoshua akaambiwa, kitabu hiki kisitoke na kisiondoke kinywani mwako, bali uyatafakari maneno yake mchana na usiku. Ina maana anagusa eneo la fikra. Uyatafakari maneno yake. Ina maana fikra zako zitafakari maneno ya hichi kitabu mchana na usiku. Kwa atakapokuwa anatafakari kwenye fikra zake maneno ya kitabu kile cha Biblia mchana na usiku, automatically fikra zake zinatekwa nyara na yale maneno. Kwa hiyo kitu cha kumtii Kristo kinaumbika kwenye maisha yake. Na anamwambia ndipo utakapostawi
sana na kuongezeka na kufanikiwa endapo utatenda sawasawa na maneno yaliyoandikwa humo. Wakristo wenzangu mnaonitazama, naomba niwaonyeshe tena Biblia hii hapa. Utakapoishi sawasawa na kilichoandikwa kwenye hii Biblia hii, utakapoishi sawasawa na kilichoandikwa kwenye hii Biblia hii, Mungu atafanikisha njia zako. Mungu atastawisha maisha yako. Mungu atakupa uhai kwenye maisha yako. Kila mahala penye mauti itaondoka, uhai utatawala maisha yako utakapoishi kwa kusoma hichi kitabu na kuishi sawa sawa na yaliyoandikwa kwenye hichi kitabu. Utastawi mno na fikra zako zitatekwa nyara na hichi kitabu, na Kristo atakuwa amekuteka tayari, kwa sababu neno la kitabu hiki ndiyo Kristo mwenyewe. Sijui nieleze kwa lugha gani unielewe. Wapendwa, narudia tena maneno matatu. Neno la kwanza, siri ya kustawi kimaisha ipo kwenye kutii. Neno la pili, siri ya kukua sana ipo kwenye kutii. Neno la tatu, siri ya kuketishwa na wakuu ipo kwenye kutii. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Mungu akusaidie kuelewa. Nasikia hata uchungu wa kutamani kulia, na ninatamani kulia kwa sababu watu hatutii neno la Mungu. Tumepewa neno, tumewekewa neno, tumeambiwa ukweli. Siri ya kustawi imo kwenye neno. Utakapolisoma hilo neno, utatekwa nyara fikra zako, lakini hatulisomi. Na tukilisoma, hatusomi kama inavyopaswa, afu tunabaki tunaangamia. Angalia, leo hii kuna Wakristo wengi wanateseka mahospitalini na magonjwa, wamekosa mbadala kabisa wa kuyatibu. Leo hii kuna Wakristo wengi wanateseka na shida za kiuchumi na wamekosa mbadala kabisa wa kuzitatua. Leo hii Wakristo wengi wanateseka na shida za uzao na wamekosa mbadala wa kutatua. Ila cha ajabu, yale yanayowatesa majibu yake yalishawekwa kwenye Biblia. Ila Biblia tunazo, lakini hatujaweza kujua majibu. Inasikitisha. Ni sawa na mtu ambaye anahangaika namna ya kumeza nyama, huku ana meno, angetafuna, angemeza kirahisi. Ajui kama ana meno, hatumii meno yake kutafuna, ila anahangaika tu kumeza nyama. Ora mashekete. Nasikia uchungu na huzuni kwenye moyo wangu, sijui niseme nini. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Mungu akusaidie. Sema amen. Kaandarabushakabaseke. Wapendwa, tabia ya kusoma Biblia na vitabu vya kiroho mara kwa mara inatengeneza hali ya kuteka nyara fikra zako zimtii Kristo. Tabia ya kusoma Biblia na vitabu vya kiroho mara kwa mara inatengeneza hali ya fikra zako kumtii Kristo na kutawaliwa na Kristo, kwa sababu yale unayoyasoma yanakuingia kwenye moyo, na yakikuingia kwenye moyo mara kwa mara yanakuwa yanajirudia kwenye akili zako na mawazo yako. Unakuwa tu unajikuta unayatafakari automatically kwenye maisha yako, ukijenga tabia ya kusoma Biblia mara kwa mara na vitabu vya kiroho. Kwa nini nasema Biblia na vitabu vya kiroho? Kwa sababu unajua kuna Biblia kama Biblia, alafu pia huwa kuna vitabu vya kiroho ambavyo vimeandikwa na watumishi wa Mungu. Kwa mfano, hata sisi tuna kitabu chetu hichi hapa kinaitwa Roho Mtakatifu katika Ndoa, ni mfano wa vitabu vya kiroho. Lakini pia kuna kitabu kingine hapa kinaitwa Yohane Mbatizaji, ni mfano wa vitabu vya kiroho.
na vitabu vinginevyo vya kiroho unavyovifahamu. Sasa unapokuwa na tabia ya kuvisoma mara kwa mara na unapokuwa na tabia ya kusoma Biblia mara kwa mara, automatically fikra zako zinaanza kutawaliwa na maneno ya hivyo vitabu unavyosoma, kwa sababu kila ukikaa kumbukumbu yake itakuwa inakuja kwenye moyo wako na kwenye akili zako, unajikuta unawaza, na kadiri utakavyokuwa unawaza ndipo fikra zako zitakuwa zinatekwa nyara automatically na Kristo kupitia yale maneno unayoyasoma na kuyatafakari. Kitabu cha Zaburi ya kwanza kinaongea vizuri sana. Zaburi ya kwanza mstari wa pili. Zaburi ya kwanza mstari wa pili. Zaburi ya kwanza mstari wa pili. Inasema, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Narudia tena. Anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo ipendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Kwamba sheria ya Bwana ndiyo ambayo inampendeza, na sheria hiyo anafanya kazi ya kuitafakari mchana na usiku. Mchana na usiku anaitafakari tu sheria ya Bwana, anaitafakari sheria ya Bwana. Anapata nafasi kwa sababu gani? Kwa sababu anasoma mara kwa mara Biblia na vitabu vya kiroho. Acha tufanye tena Bible study nyingine kwenye kitabu kile cha Zaburi ya 119. Tutapata tafsiri pana na kiundani zaidi. Zaburi ya 119 mstari wa 97 hadi wa 112. Zaburi ya 119 mstari wa 97 hadi wa 112. Zaburi ya 96 mstari wa 117 hadi mstari wa 97 hadi 112. Inasema namna hii: sheria yako naipenda mno ajabu, ndiyo kutafakari kwangu mchana kutwa. Maagizo yako hunitia hekima kuliko adui zangu, kwa maana ninayo siku zote. Umeona Anayo maagizo ya Bwana siku zote. Kwa nini? Kwa sababu anatafakari na kuyasoma. Anasema, ninazo akili kuliko wakufunzi wangu wote, maana shuhuda zako ndizo nizifikirizo. Kwa nini? Anazifikiri shuhuda za Bwana kwa sababu anazisoma mara kwa mara. Anasema, ninao ufahamu kuliko wazee, kwa kuwa nimeyashika mausia yako. Umeona Ametafakari, amepata mpaka ufahamu mkubwa kwa sababu ya kusoma mara kwa mara. Sikujiepusha na hukumu zako, maana wewe umenifundisha. Mausia yako ni matamu sana kwangu kupita asali kinywani mwangu. Kwa mausia yako najipatia ufahamu, ndiyo maana naichukia kila njia ya uongo. Umeona Kwa sababu anasoma mara kwa mara mpaka amepata ufahamu wa kujua njia sahihi. Anasema naichukia njia ya uongo. Sasa wengine mko hapa mnapenda uongo kila wakati kwa sababu hamjatekwa nyara fikra zenu na Kristo. Anasema, neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Nimeapa nami nitaifikiliza kuzishika hukumu za haki yako. Nimeteswa mno, Bwana, uniuishe sawa sawa na neno lako. Ameteswa mno, na alipoteka nyara fikra zake kwenye mambo maovu, anamwambia Bwana, neno lako linihuishe. Kuhuisha maana yake ni kufufua. Mtu wa Mungu, Bwana akufufue upya kwenye maisha yako. Anasema, Bwana, uziridhie sadaka za kinywa changu na kunifundisha hukumu zako. Nafsi yangu imo mikononi mwangu daima, lakini sheria yako sikuisahau. Umeona Anaendelea kusema, watendao uovu wamenitegea mtego, lakini sikuikosa njia ya mausia yako. Shuhuda zako nimezifanya urithi wa milele, maana ndizo changamko la moyo wangu. Horabashekete, nimeuelekeza moyo wangu nikizitende amri zako daima, naam hata milele. Wapendwa, elekeza moyo wako uzijue amri za Mungu, ujue maneno ya Mungu, yatateka fikra zako. Wapendwa, kusikiliza mafundisho na mahubiri mara kwa mara kunasaidia pia kuteka nyara fikra zako. Kusikiliza mafundisho na mahubiri mara kwa mara kunasaidia kuteka nyara fikra zako. Ukiwa wewe ni mtu ambaye
unasikiliza mahubiri mara kwa mara. Hii ni mbinu ya pili nakupa, baada ya ile ya kwanza ya kusoma Biblia. Hii ni mbinu ya pili. Ukiwa wewe ni mtu wa kusikiliza mafundisho mara kwa mara, ukiwa umekaa unaweka zako mafundisho unasikiliza, iwe ni kwenye redio, iwe ni kwenye simu, iwe ni kwenye YouTube, sijui unafua huku unasikiliza mahubiri, unafanya kazi zako huku unasikiliza mahubiri, fikra zako lazima zitatekwa nyara na Kristo. Kwa nini? Kwa sababu yale mahubiri ambayo unayasikiliza mara kwa mara na kuyatazama mara kwa mara yatabakiza kumbukumbu kwenye fikra zako. Utakuwa ukijikuta ukiwa umekaa hivi peke yako, ghafla tu maneno ya kile ulichojifunza kinakuwa kinakuijia kichwani. Maneno ya kile ulichokisikiliza kwenye mahubiri kinakuijia kichwani. Kuna wakati utaanza kuona hata ukiwa unaongea na watu, utakuwa unajikuta kwenye maneno yako unachanganya na pointi na hoja za kile ulichojifunza kwenye mahubiri yako. Na watu wanaanza kukuuliza, mbona fulani una maneno ya hekima sana, unayatoaga wapi? Hujawahi kuona watu wanakushangaa kwamba una maneno ya hekima, unayatoaga wapi? Na wewe unakuwa tu unacheka, unawaambia kuna mahala najifunzaga. Ni wapi hapo? Usiache kuambia ni Yerusalemu, njoni mjiunge. Bwana atukuzwe, Bwana atukuzwe. Waambie ni Yerusalemu, njoo ujiunge. Wapendwa, pointi yangu ya msingi iko hapa. Kile unachosikiliza cha mafundisho mara kwa mara, cha mahubiri mara kwa mara, kina tabia ya kubakiza alama ya kumbukumbu kwenye fikra. Kitakusaidia baadaye unapoongea, unapowaza, unapotafakari, na kitateka nyara fikra zako. Na ndio maana Petro alimwambia Yesu haya maneno kwenye kile kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 6 ule mstari wa 68. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Injili ya Yohana sura ya 6 mstari wa 68. Petro alimwambia Yesu, basi Simoni Petro akamjibu Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Ni maneno ambayo mtume Petro alimwambia Yesu. Kwa kumbe unaposikiliza mahubiri na mafundisho mara kwa mara, yanateka nyara fikra zako, na ule uzima wa milele, ule uhai unabaki na wewe. Si kama tuko pamoja kanisa la Bwana? Si wangapi wananielewa? Kama unanielewa mahala ulipo, sema amen. Unapoziteka nyara fikra zako zinakusaidia, ila unaposhindwa kuziteka nyara zitakuteka wewe nyara. Nasema hivi, changamoto ya fikra za wanadamu, wewe usipowahi kuziteka nyara zitakuwahi wewe kukuteka nyara. Na ndio maana kuna watu badala ya kuteka nyara fikra zao, ila fikra zao zilishawateka wao nyara. Na fikra zikisha kuteka nyara zitakuwa zinakuamulia mwelekeo wa maisha yako vile zinavyotaka zenyewe, na wewe hautaziamulia fikra vile unavyotaka wewe. Acha nikuonyeshe mifano kadhaa ikusaidie. Wapendwa, kwani hujawahi kuona mtu yupo sehemu kimwili lakini kiakili hayupo hapo? Hujawahi kuona hiyo? Mtu yupo sehemu kimwili lakini kiakili hayuko hapo. Unakuta mtu yuko labda kwenye semina, mafundisho yanaendelea na mahubiri pale kwenye semina, amekaa hapo, na ukimwona kwenye macho kweli amekaa hapo, ila hasikilizi kile kinachofundishwa. Akili yake iko shamba, anawaza shamba lake, hizi mvua zimezidi, mazao yatakuwepo kweli? Mwingine akili yake inawaza nyumbani, inawaza watoto, yuko hapo. Baadaye anarudisha kumbukumbu, kumbe nipo kanisani, kumbe nipo kwenye semina, lakini mafundisho yameshampita na anakuwa hajaelewa kitu. Na unakuta ile hali inakuwa huwezi kuizuia, inakukontrol wewe. Kila ukiwa sehemu lazima akili yako iame, isiwe hapo ulipo, hasa sehemu zinazohusu ibada. Ukiwa kwenye jumuiya, watu wanafanya tafakari, wanakuambia fulani, wewe unaweza ukatafakari umeelewa nini? Unasema kwani neno unaanza kumuuliza jirani yako, alisoma neno kutoka wapi? Niambie alisoma kutoka wapi? Kwani lilipokuwa linasomwa wewe ulikuwa wapi? Akili yako ilikuwa kule ilikotekwa na fikra. Ndio maana nikakwambia usipowahi kuziteka nyara fikra zako
zitakuteka wewe. Nikuonyeshe mfano mwingine. Wakati mwingine utaona kila unapokaa mawazo mabaya yanakuwa yanakuijia na kukutawala, yanakuwa yanakukera na kusumbua akili yako kiasi ambacho hauna namna unaweza ukayazuia. Yaani kuna watu wao wametawaliwa na mawazo mabaya. Kila unapokaa unawaza tu mawazo mabaya, kujiua, kujitukana. Yaani unawaza tu mawazo mabaya na hauwezi kuyazuia. Ukiona hivyo, jua fikra zako zimekuteka we nyara. Kuonyeshe mfano mwingine. Kukufanya kuwa mtu mwenye uelewa mgumu na mawazo mgando au mawazo negative ya kufikiria vibaya watu wengine muda wote. Unakuta mtu, kila mtu yeye anamfikiriaga vibaya. Kuna watu wako hivyo. Kila mtu anamfikiria vibaya. Hafikiriagi watu vizuri. Hafikiriagi jambo kwa uzuri. Ukimwambia kitu hivi, yeye anaelewa vingine, anafikiria vingine, anawaza vingine. Ukijiona fikra zako ziko namna hiyo, jua zimekuteka we nyara na sio wewe umeziteka nyara. Kumbuka tulipotoka. Mpango wa Mungu ni wewe uteke nyara fikra zako zipate kumtii Kristo, na sio fikra zako zikuteke wewe nyara uzitii zenyewe. Ila ni wewe uziteke nyara na zimtii Kristo. Na namna ya kuziteka nyara nikakwambia, soma Biblia mara kwa mara, sikiliza mafundisho mara kwa mara, soma vitabu vya kiroho mara kwa mara. Kadiri unavyofanya hayo, zile taarifa unazosoma na kusikiliza zitatawala fikra zako na Kristo atateka nyara maisha yako. Na Kristo akiteka nyara maisha yako namna hiyo, uhai unaonekana kwako automatically kwenye kila jambo. Watu wa Mungu wale hai, naweza nikazungumza na kuzungumza, lakini Roho Mtakatifu ananiambia, mwanangu, wameelewa. Kama umeelewa, mtu wa Mungu, nataka twende tuombe. Tutaenda kuomba neema siku ya leo. Na neema tutakayoenda kuomba ni neema ya Mungu atuwezeshe kuteka nyara fikra zetu. Maana hili jambo ni vita vya kiroho. Neno kuteka maana yake lazima upigane kwanza ndipo uweze kuteka. Na unapigana na nani? Na Shetani. Kwa sababu na yeye pia anatamani ateke nyara fikra zako. Ninaona watu hapa, Shetani ameteka nyara fikra zao. Tutaenda kufanya maombi, usiogope. Kila mtu siku ya leo hapa, fikra zake zinaenda kukombolewa na Bwana. Na Bwana anasimama kama mtu wa kuziteka. Najua una mahitaji mengi unatamani Mungu akufanyie kwenye maisha yako. Lakini nikueleze tu kwamba automatically Mungu anapoteka nyara fikra zako, kila hitaji unalohitaji atalitimiza, kwa sababu uhai unaingia kwenye maisha yako. Wewe jambo la muhimu tu ni kwamba ukishaomba, anza kufanyia kazi haya mafundisho ili uone faida ya kudumu kwenye maisha yako. Kumbuka, Kristo amefufuka. Na kama Kristo amefufuka, tunapaswa kuwa hai kwenye kila eneo la maisha yetu. Hatupaswi kuwa na mauti. Rapo shakata. Ramanderebo shakata rabasikire. Rapa korianderebo shakata. Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru Bwana kwa ajili ya watoto wako walioko hapa Bwana, ambao umewapa kibali cha kuungana nasi kwa ajili ya semina. Mungu, ninakuinua Jehova katika uweza wa nguvu zako. Ninakuinua mtakatifu wa watakatifu katika mamlaka yako. Ninakuinua Alfa na Omega katika ushindi wa upako na utukufu wako. Baba, ninakusifu na kukuabudu kwa sababu wewe ndiwe Bwana na hakuna Bwana aliye kama wewe. Wewe ndiwe Mungu na hakuna Mungu aliye kama wewe. O ramandekese. Bwana, tunasonga mbele zako
katika jina la Yesu. Tunaomba neema siku ya leo, tunaomba neema siku ya leo. Kila mtoto wako aliyoko hapa, Bwana, ambaye fikra zake zimetekwa na shetani, zimetekwa na shetani, Mungu uliye hai, tunaomba neema Bwana ya kukombolewa kwa hizo fikra katika jina la Yesu Kristo. Ninaita damu ya Yesu kwa ajili ya watoto wako wanaonitazama na wale wanaonisikiliza, bila kujali ni umbali gani wapo kwenye ulimwengu wa roho. Hakuna umbali. Ndio maana ninaita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu, naita damu ya Yesu. Naomba isafiri kila mahala mtoto wako alipo. Nina supply damu ya Yesu ifike mahala ulipo. Damu ya Yesu ina nguvu. Hakuna kitu chenye uwezo wa kuizuia hapa njiani isifike kwenye maisha ya mtoto wako. Damu ya Yesu safiri sasa. Damu ya Yesu fika sasa. Damu ya Yesu nena mema, nena mema, nena mema kwa watoto wako wa majira haya. Nena mema kwa watoto wa Mungu majira haya. Fungua hizo fikra zao zilizotekwa na shetani kwa jina la Yesu Kristo. Pepo mchafu, achia fikra za watoto wa Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, toka kwenye akili, toka kwenye nafsi, toka kwenye mawazo, toka kwenye fikra za watoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako, leo ni mwisho wako. Uliwateka nyara vya kutosha, ukawapelekesha kwenye mawazo kinyume, ukawapelekesha kwenye mambo ya uzinzi na mabaya kwa jina la Yesu Kristo. Rakandekese, leo ni mwisho wako. Tumekuona. Naleta moto, naleta moto, moto hapo ulipo, moto hapo ulipo, moto hapo ulipo. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka, moto kutoka mbinguni, moto unawaka, moto mkali kuliko wa petroli, moto unaounguza kuliko moto wa kiwandani, moto unaounguza kuliko moto wa aina yoyote. Moto wa mbinguni, moto wa mbinguni, moto wa mbinguni waka kwenye fikra za kila mtoto wa Mungu aliyoko hapa. Shetani, toka, kimbia, toka, toka, achia kila fikra, maana neno la Mungu linasema tukibomoa kila ngome, tukiangusha kila ngome, kila ngome ijiinuayo kinyume na elimu ya Mungu, kila ngome kwenye maisha yako tunabomoa, tunabomoa. Mtu wa Mungu, mahala ulipo, usinisikilize tu, anza kusema nabomoa ngome, nabomoa ngome, nabomoa ngome ya mauti, nabomoa ngome ya mawazo mabaya, nabomoa ngome ya fikra potofu, nabomoa ngome ya kuwaza mawazo ya kujiua, nabomoa ngome ya kuwaza mawazo ya kujikataa, nabomoa ngome ya kuwaza mawazo ya kujidharau. Endelea kubomoa ngome, sema nabomoa ngome ya kujichukia, nabomoa ngome ya kujidharau, nabomoa ngome ya kujiona sifai, nabomoa ngome ya kujiona siji kupata tena, nabomoa ngome ya kujiona mimi ni wa hivi hivi, nabomoa ngome ya kujiona mimi ni mfu, nabomoa ngome. Endelea kubomoa ngome. Tamka, wewe ndio unayejua ni ngome gani imekamata fikra za maisha yako. Bomoa hiyo ngome, bomoa hiyo ngome, bomoa hiyo ngome. Mimi naendelea kuita moto, na wewe endelea kubomoa ngome. Usinyamaze tu kusikiliza, fumbua kinywa chako kuomba. Kumbuka, kadiri unavyoomba ndivyo Bwana anavyopita. Bwana anafungua maisha yako, Bwana anafungua maisha yako. Usiseme mimi sijui kuomba. Wewe sema tu nabomoa ngome ya mawazo mabaya, nabomoa ngome. Taja hiyo ngome inayokusumbua kama ulivyoelewa somo. Rapo shakata, rapa sekete. Endelea kubomoa, endelea kubomoa. Kuna mtu yuko hapa, hiyo ngome imejaza uchungu kwenye moyo wake, imejaza maumivu kwenye maisha yake, maumivu makali ambayo hana hata mtu anayeweza akashare naye hilo jambo, hana hata mtu ambaye anaweza akamuelezea hilo jambo. Hebu bomoa hiyo ngome, bomoa hiyo ngome, na Bwana leo anaachilia uponyaji kwa ajili yako. Hayo maumivu hutosikia tena, maana leo Bwana anabomoa, Bwana anabomoa, Bwana anabomoa. Wengine kwa ajili ya uchungu mliohifadhi kwenye maisha yenu, mmefika mahala hata mnasikia sauti mbalimbali zinajiongelea kwenye maisha yenu, mnashindwa hata kupambanua kama ni sauti ya Mungu au ni sauti ya kitu gani. Bomoa hiyo ngome
bomoa hiyo ngome, ili huyo shetani anayejihubiri huko ndani aondoke. Bomoa, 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 bomoa roho ya udanganyifu. Tunafukuza roho ya udanganyifu kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Roho ya udanganyifu tumeiona, we bomoa tu ngome. Rapapapa rakate reposakata, kila ngome ijinuayo tunabomoa, tunabomoa. Leo ni leo, leo ni leo. Rakasaka, hatuondoki hapa mpaka tubarikiwe. Yakobo alisema siondoki hapa Bwana mpaka unibariki. Na sisi hatuondoki hapa mpaka Bwana utubariki, mpaka Bwana utubariki. Hatuondoki hapa mpaka ngome zibomoke, mpaka ngome zibomoke. Endelea kubomoa ngome, endelea kubomoa ngome, endelea kubomoa ngome mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Rapapapa reketeke, reketeke, rapopote, reposhakata. Usiwe mvivu wa kuomba. Kadiri unavyojituma kuomba ndivyo Bwana anavyofanya. Rapatakande, unanena kwa lugha, nena kwa lugha, nena kwa lugha, maana Roho Mtakatifu yupo kazini. Maji yametibuliwa. Inuka sasa, inuka sasa. Reposhakata, rekeriakata. Mungu amekupa hizi dakika chache uombe ili atengeneze mambo yako, ili atengeneze mambo yako. Hezekia alipotengeneza aliongezewa na miaka mingine 15. Yamkini Bwana anataka kukuongezea uhai mpya kama alivyomuongezea Hezekia. Pokea miaka mingine ya kuishi, pokea miaka mingine ya kusurvive. Yamkini muda wako ulikuwa umeisha kutokana na umri au kutokana na maanguko. Pokea muda mwingine wa ofa kutoka mbinguni. Kuna watu wanapewa muda wa ofa, umri wao ulikuwa umepitiliza wa kujenga. Bwana anawashushia muda wa ofa, watajenga. Umri wa kuolewa ulikuwa umepitiliza, Bwana anashusha muda wa ofa, mtaolewa, mtamiliki msivyokuwa navyo. Uhai unaingia, maana Bwana anashusha muda wa ofa. Pokea muda wa ofa, pokea muda wa ofa, pokea muda wa ofa. Rapapapa rekete riakatema rekushikiti riporakata rekerakata rikusakata. Pokea muda wa ofa. Reposhakate ripasaka rekeria. Pokea muda wa ofa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pokea. Rapandeketa rapasaka. Sema Bwana Yesu, sema Bwana Yesu, nifungulie neema ya kuziteka nyara fikra zipate kumtii Kristo kuanzia leo. Sema Bwana Yesu, nifungulie mlango wa kuteka nyara fikra, wa kuteka nyara fikra. Nifungulie mlango wa kuteka nyara fikra zipate kumtii Kristo. Omba kufunguliwa mlango, omba kuteka nyara fikra zako, omba kuteka nyara fikra zako. Endelea kusali, endelea kusali. Mwambie Bwana, teka nyara fikra zangu zipate kumtii Kristo, zipate kumtii Kristo. Kila wazo lijinualo kinyume lipotee. Omba Bwana. Reposhakata. Baba, achilia neema kwa watoto wako leo. Fikra zetu zipate kukutii wewe Kristo. Maisha yetu yote tunateka nyara kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunazungusha ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kwenye fikra zetu. Tunazungusha ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kwenye mawazo yetu. Tunazungusha ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu kwenye maisha yetu. Muda wote Bwana, tutembee kwenye fikra zako, tutembee kwenye fikra zako Yesu. Tusitembee kwenye fikra zetu, maana fikra zako ni bora kuliko neno lolote. Orapandekete riapasakata. Yesu inuliwe, Yesu utukuzwe, Yesu uabudiwe, maana umesikia maombi yetu. Yesu, jina lako lipewe heshima, maana umejibu kuomba kwetu. Baba, uinuliwe daima Mwokozi. Baba, ushangiliwe daima, Alfa na Omega. Mungu, ninaomba hata uwabariki watoto wako Bwana ambao wamekuwa na sisi kwa siku zote hizi 5. Bwana, ninaomba uwabariki mjini, naomba uwabariki mashambani, naomba uwabariki katika makapu yao.
wabariki waingiapo na watokapo, wabariki Bwana katikati ya mawazo yao, wabariki katikati ya mipango yao, wabariki katikati ya utekelezaji wa mipango na mawazo yao, wabariki katikati ya watu wanaoshirikiana nao, wabariki katikati ya wanapowekeza, wabariki katikati ya wanapovuna, wabariki katikati ya wanapopata mishahara, wabariki katikati ya matumizi yake, wabariki katikati ya watoapo sadaka na wapokeapo kitu kipya. Bwana, usiwaache watoto wako wala usiwapungukie. Kaa na wao daima katika nuru za uso wako, kaa nao daima katika fadhili zako, ili wewe Bwana uwe mchungaji wa maisha yao. Kamwe asiwepo mtoto wako hapa atakayepungukiwa na kitu. Baba, ukatete na wanaoteta naye, ukapigane na wanaopigana naye. Bwana, kila silaha inukayo kwenye maisha ya mtoto wako, ninaomba Bwana usiruhusu ikafanikiwa. Kamwe upangue mikuki, amuru Kushi na Sheba vikae mbali na maisha yake. Baba, inua watu na kabila za watu kwa ajili yake, ili alipokwama aone mpenyo. Pasipo na njia mfanyie njia, palipo na giza mfanyie mwanga, palipo na kilio mfute machozi na kumpa kicheko. Baba, tujalie tabasamu na amani tulipopoteza amani, ili tuwe na furaha ya kudumu, katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hizi zimiminike kama mvua kwenye maisha yako, zimiminike kama mvua, kama mvua. Pokea, pokea kwa jina la Yesu Kristo, Mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tunayaacha yote mikononi mwako Baba. Tunaomba amani yako itutawale na ulinzi wako ututawale, roho za visasi na malipizi Baba, katika jina la Yesu tunaomba ututenganishe navyo. Damu ya Yesu itulinde na kutuangaza. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo mkate wetu wa kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen. Jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.